Jambo enu wandu wapenzi, nina furaha kubwa tena kukuona jioni hii. Tufungue habari zetu. Mabaraza ya kwanza ya manispaa katika manispaa tofauti kote nchini juma nane hii uko Kinshasa kwa usaidi zaidi. Katika manispaa ya Barumbu kulikuwa na mazungumzo ya kusimukwa na ofisi ya muda wa baraza la manispaa ya Barumbu inaojumuisha wanachama wa mkubwa zaidi wa saidiwa na watoto wawili wa chonga zaidi. Mufuate. Kikao cha kwanza kisicho cha kawaida cha mabaraza ya manispa kilichotokana na uchaguzi wa tarehe 20 Desemba 2023. Hii ni mara ya kwanza tangu jamhuri ya tatu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika wilaya ya Barumbu, kaskazini mashariki mwa Kinshasa, madiwani saba wa manispa waliitikia mwaliko wa mkuu wa ofisi ya manispa. Ni yeye aliyeongoza hafla ya ufunguzi wa kikao iki kisicho cha kawaida. Kwa mujibu wa katiba, mtu mzee zaidi ndiye anayepaswa kusimamia afisi ya muda na ni diwani Odon Badibanga mwenye umri wa miaka 46 ambaye anakidi hali hii. Atasaidiwa na vijana wawili ambao ni washauri Elika Zongo na Alondo Ondo wenye umri wa miaka 27 na 25 mutawalia. Kila mtu ni mgeni na bado ana mengi ya kujifunza kuhusu kazi iliyo mbele yake. Hii ni mara ya kwanza katika takriban miaka 40 nchini kuwa na madiwani wa manispa. Paemi wengi bado hawajamudu misheni yao ili kuwasaidia. Christophe Lacoy, meya ya manispa ya Barumbu, anaitisha vikao vya mafunzo. Kufanya uchaguzi wa madiwani wa manispa ilikuwa moja ya uvumbuzi wa mzunguko wa ini wa uchaguzi. Tuzungumuze jimbo la Kivu Kaskazini. Kilipuzi cha pili kuangiliwa kilianguka asubuhi ya Jumatano tarehe 7 Februari karibu na shule ya Saint-Quentin katika wilaya ya Muganga uko Goma katika mkoa la Kivu Kaskazini. Hali ya hofu inajitokeza katika mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, asubuhi ya Jumatano tarehe 7 Februari baada ya kilipuzi kipya kuanguka karibu na shule ya Saint-Quentin katika wilaya ya Mugunga. Vyanzo vya kijeshi tayari vinazungumzia kilipuzi kilichodondoshwa na magaidi wa M23 sekunde baada ya kingine kilichoanguka jioni ya juma ine hii karibu na barabara ya taifa namba 2 RND karibu na Kasengezi. Kanali Guillaume Jike, msemaji wa FARDC uko Kivu Kaskazini, alithibitishia shirika la habari la Congo ACP kwamba hakika kilipuzi kilianguka katika soko la Mugunga. Huduma ziko kazini kwa sasa. Hadi sasa hakuna hasara ya maisha iliyoripotiwa. Kuhusu mashambulizi haya ya hivi majuzi katika mji wa Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini, Marion Gavo Kambale, rais wa mashariki ya kiraia, alizungumza. Sikiliza. Sisi leo kama shirika la raia hapa mji wa Goma tunakuwa na manunguniko sana. Ni kusema vita tulikuwa na ionea mbali, Bunagana, Kishishe, Mweso, leo Shasha, na leo imefika Goma. Kwa sababu leo mabomu zimepigwa na makombora zimepigwa na waasi na kuanguka ndani za kata za mji wa Goma na kata ya Mugunga. Hizi mabomu zimeanguka mingi saki na zimeua watu. Zimeanguka huko Mweso na zimeua hata watu 19 na kuumiza wengine kama 27. Ruchuru, Patamugenga, watu nao wamerumia na mabomu. Kwa hiyo mwezi tu sisi tunawaza kama mateso imepita na hiyo vita. Na
kwa mabomu hiyo, tunaona kama njia zimefungwa. Kutoka Goma, kufika Kibumba, ama kuendelea Sake, hakuna tena gisi. Leo kutoka Sake kuenda Minova, kupitia Shasha, hakuna gisi. Njia zinabakia mbili, kutoka Goma kuenda Rwanda, kupitia Gisenyi, na kutoka Goma na meli kuenda Bukavu. Tuachie shirika ya sekirite ya polisi kuenda angalia kwanza, na kama kuna kuwa mtu amelumia, tumubebe pole pole, tusilete makelele, kwa ile tu ile premier secours anaweza akafaulu tena na kufikisha kwenye matibabu bila shida. Asante sana. Meya ya manispaa ya Kinshasa, Bienvenue Mbalibi, ili kuongeza uelewa kwa wakazi kupitia hatua zilizochukuliwa na gavana wa jimbo la Kinshasa, Jean-Tiningo Bilambaka, kwa kumaliza masoko ya maharamia. Mufuate. Masoko ya maharamia yamekiriti katika jiji la Kinshasa huko na huko, na idadi ya magari yaliyoharibika yaliyotekelezwa barabarani inaendelea kuongezeka usiku kucha. Gavana wa jiji la Kinshasa, Jean-Tiningo Bilambaka, alikuwa amechukua hatua za kudhibiti hali hizi. Meya wa manispa ya Kinshasa, Bienvenue Mbalibi, ili kuongeza uelewa kwa wakazi juu ya sumu ili kutawanya masoko ya maharamia, ambapo wauzaji hawa wanakabiliwa na hatari kadhaa, kuondoa magari kwenye sehemu ili kupambana na msongamano wa magari. Hatua hizi zote ni kwa ajili ya maslahi ya wananchi, kwa mamlaka pia kujenga masoko kuhakikisha maeneo kwa wauzaji. Wakazi wa wilaya ya Kingabwa, manispaa ya Limete, katika jimbo la jiji la Kinshasa, wanaishi katika mazingira magumu. Wamekosa wakazi tangu mto Kongo ufurike, maji yametuama, hawana pa kwenda, na wengine wanachanganyikiwa kubaki uko ili kutunza mali zao. Mfuate. Mafuriko ya mto Kongo yalifurika baadhi ya manispa za muji wa Kinshasa, muji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na manispa ya Limete katika wilaya ya Kingabwa, manispa ya Ngalema katika wilaya ya Pompage, hasa manispa ya Matete ambayo pia imeathiriwa na mafuriko ya mto Njili. Katika wilaya ya Kingabwa, manispa ya Limete, wakazi wanaishi katika mazingira gumu baada ya mafuriko haya, maji yaliyotuama yanayohusishwa na maji machafu ya vioo vya nyumba hizo. Sehemu hii ya maji mkuu inaishi katika mazingira magumu yasiyo safi na yasiyofaa, ambayo yanakabiliwa na magonjwa. Hawana makazi, wengine hawana pa kwenda, wengine hawawezi kuhama kukaa na kutunza mali zao. Mamlaka husika kuja kuwasaidia. Tunakuwa kumwisho habari zetu ya siku ya leo. Asante ninyi wote.